ambaye pia ni the incoming Vihiga County Governor. Karibu, Governor. Asanti mheshimiwa babu, na washukuru Mungu siku ya leo. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu siku ya leo, Bishop asante kwa kutualika siku ya leo. Viongozi tumekupa kwa heshima ya wewe kutukubali. Sabotage. Tuendele. Kwa hivyo tumekuja hapa, asante Apostle Manyuru na mama kwa kutukubali kuja hapa. Sisi tunafurahi tukiwa hapa, tuko nyumbani ndio kwa sababu na worship. Hello. Kuona kwamba tuko hapa kwa worship kwa sababu Mungu ako hapa, na maombi tukitoka hapa, maombi tukitoka hapa tunatoka kama tumebarikiwa. Mimi na mama wawili, kwa heshima ya viongozi wetu wa Nairobi wako hapa, na kwa heshima ambaye tumeombewa, sisi tulimchagua baba kwa kura. Nataka rigazi ya leo hivyo. Huu si mzee wa kitandawili ama kuzimia, ni yeye ndio wa kuzimia. Nataka